Habari njema kwa Wakenya wote. Mimi ni Jose, mkaaji wa Northeastern. Na niko tayari kukata kura yangu ili nishiriki kwa uchaguzi ujao. I'm Paul Osman Dair from Wajir County. On 17th January, I will do a registration voter so that I vote peacefully. Jabir, ningependa kujulisha Kenya wenzangu wa register kura ndo wa participate kwa the coming election. I'm Hillary Kidula, living in Northeastern. I'm ready to register and vote as a Kenyan citizen in peace. Nitajisajili ili nipige kura kwa amani. Naitwa Winnie kutoka Wajir. Tutajisajili ndo tupige kura kwa amani.